ni finishing the race. Nataka tuone katika Biblia zetu kitabu cha Wafilipi 3. Afilipi 3, Philippians chapter 3. Aha, naamini kwamba uko na Bible. Philippians chapter 3 verse 12. Aha, au tuanzie aya 10. Ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake nikifananishwa na kufa kwake. Verse 11. Ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Verse 12. Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo. Not as though I had already attained, either were already perfect, but I follow after, if that I may apprehend that for which also I'm apprehended of Christ. Aha. Ukira katika New King James Version, not that I've already attained or I'm already perfected, but I press on that I may lay hold of that which Christ Jesus has laid hold of me. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Now, kuna kila mtu, kuna mbio ambayo inahitaji wande umalize. Sijui ni mbio gani uko nazo. Kama kuna watu hapa ambao we need to pray. Ukiona una mtoto Jemima, hiyo ni bio. Sijui kama unajua kufikisha Jemima mahali atakuwa kama wewe. You need to pray. Kenyu ukiona ile kijana yako na nyoroa box au joroge, nimesikia Nyambura alikuja, sasa nikakubwa nikadogo. You are happy, hata watu watakuja waseme umebarikiwa na mtoto. But the truth is, hiyo ni bio. Baba Franco nilimjua kwa kadogo sana kwa soko ya Kariobangi. Alijulikana na kila mtu. Sasa ni mtu, ni mwanaume miaka karibu 30. But you still have not finished the race ya Franco. You can imagine. Hata ya Kevin. Kwani hii maisha itatufikisha wapi wapendwa? Mama Janet nikakubwa, nimeona kanipa vizuri. It's your race to run. Na Nigeria yako hapa. Mzee Kamande yako pale. Angali anafikiria mambo ya Jerry. Hajamaliza hiyo bio yako. Bwana asifiwe. Kama hautakaa na akili ya kwamba kuna bio Mungu amekupa, hiyo bio one day it will disapprove you. Either give anything, business, kulea watoto, huduma. I want to tell the truth. Mungu hasemi is a walk, is a race. Don't make it a walk, is a race. Hallelujah. And the Lord, Bible inaongea kuhusu a mark set before you. What is a mark? Now, nataka tuangalie maisha ya Joseph. Turudi katika Mwanzo 37. One day, God appeared kwa kijana. Kijana wa miaka michache sana. I think 17 years. And God produced a race with a mark.
a race with a mark. Si mnaangalia siku hizi mambo ya Olympics eh? Hello? Umeangalia jana. Do you know wale wanakibia, there's a mark ya kumaliza. Have you checked wakikimbia ile reni ya mwisho? Kama ule kuna ule jana niangalia ule sijui anaitwa Wanyonyi, example like that. Alipata gold eh? Ukiangalia wakikimbia hiyo round ya mwisho, hakuwa mbele. Kulikuwa na mwingine. Lakini walipokarimbia pale, mwenye alikuwa mbele alireduce bio kabla hajafika the mark. Wanyonyi akaongeza kampita. Kwa maana hautakiwi kupunguza mpaka you notice this is a mark niliwekewa. Ah! Ukipita hapa hata uketi, you have won. But kuna moja ali withdraw akiwa sijui kilomita ngapi. Eh? Hiyo hata hesabiwi, hata ni kama haukuweko. Ni kama kijana yako asome at university. Kuna vijana hapa wajua university asome miaka gapi? Miaka 3.5. Abakize semester ya mwisho. Hajafanya mtihani wa mwisho. There's nothing. Ile record iko ni ya form 4 peke yake. Hiyo miaka 3.5 amekuwa university, haihesabiwi. It's wastage. Ni wastage ya pesa, ni wastage ya nguvu yake, na ni wastage pia ya miaka ambao haitawahi rudiwa. Kile kinafanya mtu ajulikane alikimbia mbio sio tu kukimbia, is to get to the mark set for you. I ran na nilifika bahani nikajua this is now the mark of finishing, nimefika. Wapendwa, hallelujah. Sometimes unaona vijana mnaangalia wazee, mnawaiga wazee wengine. Wewe hujui kama alifika mark. Ndio unaona sasa anakimbia kimbia. Hello, praise the Lord. Hata akibia sana siku hizi. Unakuta huyu mzee kazi yake ni kutembea tu. Ameenda kaangalia pipeline, kuna nyumba yake ya ngorofa 6. Ameenda Kawangwale, kuna ingine amejenga hapo Bagaro kadhaa. Kule nyumbani Kapchorwa, kama huu mzee niona alijenga tukafugua nyumba yake, si tulifugua. Sasa kuna nyumbani uko na kwako. Si ndio? Uko na shaba nyumbani, koechi na uko na kwako. Hata mama nipigie simu akiwa unapigia wapi? Mahali bisho mliniacha. Wapi? Kwa ile nyumba mlifungua. Ah! Wewe sasa si mbona mnakaa na koechi? Wewe unakuwa kwa keshagi? Umejenga. Wakati wa ibada mtainua mikono pamoja. Lakini hatufanani. Hello, praise God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. It's true. Bio hatujafika the same level. No. No. Kuna mtu leo akikufa hapa na utukufe. Kwa kukuzika tutatafuta sana. Labda tuende tukaona superintendent wa St. Mochari. Tukapatafute mahali wa kuzika kule. Kwa maana hata kama umekimbia huna kwenu. Kwenu nyumbani watu waligawana shaba yako ikabaki hapo labda ikamoja, huja waigada kuangalia. Umeona mtu ameaga, mazishi inasherehewa, watu wakifieka mahali atazikwa. Eko fieka. Na kujaribu sana agarao kujenga kanyumba kama bati karumbili. We, salimieni tu hata kama mnaniangaliaje. Leo tutaongea. Kuna wakati hapo sio kukuambia okoka sasa, ni kukuambia okoka kwa njia nyingine. Hello, praise God. I remember kuna mtu rafiki yako. That man was driving ever best car around. Eh? Mimi nilimjua akiwa na Land Cruiser mpya.
Tabo hiyo sasa yende kidogo, akawa na kengine kadogo kapya. Na alikuwa na ingine ya tatu. Akitokea hapa, na kawabia mnasema, behold, mheshimiwa ameingia. But kulitokea accident, akapigwa risasi, akinyanganywa ile gari ya tatu mpya. Kile kilishangaza, mimi tulifikiria kona kwake. Tulienda kwao nyumbani. We noticed, hata kama tulimjua hivyo, alikuwa na car rental house. Pande hii mwisho kule chini, na ina rumu mbili, na haja lipo miezi nne. Mke wake alipoenda kazini kusema, na mimi ndio mke wa manager, aliambia, please mama keti. Huyu mzee ako na pesa cooperative. Lakini hiyo pesa yote tumelipa Land Cruiser. Huyu mume wako pesa yake ya pension, pesa ambayo tungempa imelipa hii gari mpya ambayo alikuwa ananyang'anywa. Mama aliambua, we don't think unless tukufanyia mchango. Watoto wake hawakusoma, waliharibika. Walichukuliwa na ene, wasichana wake walichukuliwa tu na ene bodi, anataka kuwachukua kuwatumia vibaya. Naomba leo nitawaombea tuwaze bio. Tutawaza bio leo. Mranyita, tutawaza nini? Sitaki kuona umeketi kanisani tu hivi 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 na ukibii bio yako. Kila mtu akona bio ya neno. Nimeweza kuwahubiria sasa, mnashika? Unaweza ona dada kanisani amevaa smart, kiatu ya maana, anaingia mzuri. Isipokuwa huo mwili yako naye na nguo, hakuna bio na kibia. Sasa wadada, leo kama kuna chai mtaninyima, lakini nitaenda kukunywa nje. Waweza ona mwanamke kanisani mzee kama hebu sema ndugu yangu, sisemi wewe, unakuta Everest hakozagi kuwa smart. Sisema uko hivyo, lakini mfano. Lakini isipokuwa hiyo nguo na hiyo box amenyolewa, tie kitu kiki. Kuna watu kile wako nacho ni uwezo tu wa kutokea. Kutokea? Keti tu. Hana kitu ingine. In fact, kuna wake wa watu hapa, hata hana haja na mume wake. Wewe, yeye tu ni akule na aoge mzuri. Ukimuongeza mtu mwingine, wacha hata umuongeze, unakuta hata watoto wake vile wanavaa, ai, yeye ako smart. Lakini ukienda kwake nyumbani, isipokuwa ni hiyo nguo ako naye, hata hana shughuli na kwake. Leo nitawaombea na Mungu, hata mimi nitajiombea bio ya mtu. Hata ile bio iko Olympics, kuna mahali mtu humalizia. You cannot finish early. Na usembe ulikimbia. You must finish the race. Amen. We are talking about the mark. Anytime Mungu anaita mtu. Nakawa msikize hii point. Naista kuwabia uadike. You know, sometimes, kuna watu wanabua adika point 1, point 2. Mimi sita wabia watu point 1, point 2. Ukisikiza naongea, kile naongea kama ni ujube adika. Sikumbe adika gapi? Na jaribu kujifundisha the new name. Shiko wajiko wa miako. Oh sorry. Lecho miako. Sira chokirago. Sira niko hapa nikaza kusema hivyo. Baba akasema haya, kwani kulibadilika? Si alikuja hapa kupeana. Na muona. Bwana sio sana. Na ukiangalia maisha ya ndugu wetu Joseph, Mungu Biblia sema hivi katika Genesis that 7 verse 5. Yusufu akaota ndoto. Now this kind of dream sio ndoto ya kimawazo. Let me explain to you. Kuna ndoto ambao huwa ni Mungu mwenyewe anakunenea. Hiyo sio yako, sio ya roho yako, sio ya mawazo yako, sio ya mazingira. Ni big, imeona Mungu ameona,
akuletee message, you are raised through dream. And God decided to bring to somebody a race of life through dream. Verse 5. Yusuf wakaota doto. Genesis 7 verse 5. Yusuf wakaota doto. Akawapa ndugu zake habari. Nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikini doto hii niliyoota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani. Nataka muangalie hiyo doto, vile ina sehemu inaitwa bio na vile iko na mark, the mark of finishing. The mark of finishing the race. There's no time God will give you a dream of life bila kuambia na mahali fulani ndio tamalizia. Na mahali fulani ndio itakuwa ishara kwamba umemalizia sasa the race. Basema hivi, alipopata doto, tazama tulikuwa tunafuga miganda shambani. Sasa hiyo sasa ni bio. Kube muganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya muganda wangu. Look at the dream. This dream has a section of a race or work. Tulikuwa tunafuga miganda, so we are busy doing the work, busy doing the work. So when they were doing it, they were all equal. Is it okay? Tunafuga, sinikweli wapendwa, tulikuwa tunafuga miganda. Nyinyi na mimi na nyinyi, sawa, we are all equal. But the mark of finishing is this. Distinction ilitokea pale mwisho. Muganda wangu ukasimama, na miganda yenu yote ikainama mbele ya muganda wangu. In other words, in the process of the dream, it has an indication of the mark of finishing. A mark of finishing ni hivi. Mimi nitabaki nimesimama na nyinyi mtaniinamia. Joseph knew hata kama maisha tamsubuaje, pale mwisho atasimama na atainamiwa. The mark of finishing the race. Let me say this. Na mniangalie na wabie kitu. Ukitaka kujua mtu akona doto ya maisha, akona those two areas. The area of the journey or struggle, and the area that you mark the finishing of the race. Hello? Ni wangapo wako na biashara hapa? Mkono juu. Nambarikiwe. Wale hawakuinua, unadharau. Siku hizi nyinyi nataka kuwabadilisha usemi wenu. Bishop, niko na kabiashara. Kabia, stop it. Ita jina mzuri biashara. Niko na kakitu. Kakitu gani? Sema kitu. Niko na kamuzee. Kamuzee gani? Sema mume. Kuna kujigire siku hizi watu wameza kuwa naya kupunguza punguza watu ovyo ovyo. Niko na katoto kangu kadogo. Katoto gani? Mutoto bwana. Niki. Bwana asifiwe. Hallelujah. Let me say something. Nataka uombe upate the two sides of your business. One, you can do business like other people. But God wants to show you the finishing, the mark. Mark ya kumalizia. Kwamba, ukiangalia Biblia, Paul alipokuwa akiongea kuhusu mbio. That one you can read it later. But in the book of 1 Corinthians chapter 9 from verse 24 to 27, Paul anaandika asema hivyo, wanaokimbia mbio hukimbia wapate tuzo. But if you check verse 24 inasema, run in such a way that you may obtain it. Hallelujah. Can you read that last part from the screen? Sema, run in such a way that you may obtain it. Don't just run. Run
in such a way that you may obtain it. Hallelujah! Bwana asifiwe. You know, I've seen, mimi ni bishop, I've seen pastors who just preach. And I've seen pastors who preach to obtain. Amen. Unamwambia mchungaji, nataka kuja crusade hapo. And we must win. So tunapaka crusade in a way that we win. Kama ni vyombo, kama ni maobi, discipleship. Tunasema, like now nimeambia mchungaji atakaenda Joska, nataka Joska tuifugue na watu 1,000. That's the race. You must set the mark of the race. Nikamwambia, no, we are not just preaching. Yeye alikuwa anakaa hapa watu mniambie, kaambia no brother, tuachane. Because bio yangu ni hiyo. Mimi ndio bishop wako. You know why I'm talking about it? Akisema 500 au 400 sawa, but the truth is ni vizuri kuwa na doto, not just doto, but I have the mark of finishing. If I say now, naenda kubiri Machakos, I must have the mark ya kumalizia. Nasema nataka kanisa Machakos ya watu 1,000 karibu na set town center, and I'm setting the race that has a finishing mark. If there's no that mark ya finishing, niwaambie, it's very easy mapepo kukuchezea na mimi maisha takuletea shida. You need to have the anointing of the finishing mark. Pasema, run in such a way. In other words, the way you are running in such a way that you are, the way you are running, the pace of your race, inaonyesha kabisa, huyu vile anakimbia, lazima atapata. Huyu vile anahubiri, lazima atafaulu. Vile, huyu vile anaomba, lazima atashinda. Huyu vile ameamua, lazima hii nyumba yake itafaulu. Run in such a way that you may obtain it. Bwana asifiwe. You see now, Joseph is saying, Muganda wenu, mimi, hii doto si yangu kujiundia. It's an intervention of heaven. Heaven is saying, we'll start together. We'll run together. We all be in the field. But the mark of finishing is this. Mimi nitasimama. Maisha yangu itasimama. Nanyi mtaniinamia. So Joseph knew, I have to run in such a way that I may obtain. God will give you the two. Mwanzo na vile mtakuwa tu na wengine, lakini pale mwisho uko na mark ya kumalizia. Sasa iko hivi. Sijui kama maisha yako iko na bio fulani. Unajua bio inamaanisha kwamba kuna kitu nakibisha. Haya. Leo nikisema nataka kutoka hapa sasa ni saa 2 inabaki dakika 10. Niseme Baba Kingoni, nataka kuwa Nakuru. Eh? Kuna siku moja nilikuwa tunaenda harusi Moro. Mzee mmoja rafiki yangu akamwambia, "Bishop, unaenda harusi eh, nitakupeleka." Wakati huo barabara Nakuru ilikuwa baya. Hii barabara ilikuwa baya wakati wa Moi. Baya. Nikamwambia mzee kama nipeleka, tuondoke saa hii. Akamwambia, "Hapana, Bishop, kuja kwanza tukatwa betori yangu ashi." Sasa nikamuuliza mzee, "Mbona una haraka?" Harusi ni ya saa. Akaniambia, akapiga simu akaniambia, "We, harusi ni ya saa ngapi?" "Saa 5." "Eh, hey, mimi ndio naleta bishop atakaye sikanisha." Hata nawapigia wale. "Sa bishop, nimewatangazia mimi ndio nakubeba." "Sawa." Sasa, do you know saa 3 tuko tumetoka? Kambia, "Bishop, fuga mshipi." Nikafuga. "Hey, hiyo gari ilienda.
Tulikuwa mke wangu na mtu mwingine. Do you know kutoka hapa mpaka Nakuru? Nobody spoke. Hatu kuogea. What we are saying, tujalie baba, tufika na amani. That man drove. Hii mashima hii barabara Nakuru. Wacha sasa hivi. Tulikuwa tunarushua huku, tunarudi. Sasa msijali. Mke wake akamuliza, we, tutioge, nyamaza. Do you know saa tano kamili tulikuwa tunaingia Moro Town? Unafikiri nilipofika tufanyaje? Kila mtu ni kupumzika na kujaribu kurudi uwe nomo. Kwake sio shida, kwake amemaliza. Yeah. Asema bishop, now I thank God. Agalia saa, ni saa tano. Si nimekufikisha, fanya kazi yako. Ukimaliza, nitakurudisha. Kabla tukurudi brother, usiwe na haraka. Bwana usha sana. But he ran in such a way that he obtained it. Mimi sikumlaumu. Although, kwangu mimi tuliepuka ajali nyingi sana. Ni Yesu tu. Kwake si issue, haezi aguka. Atendreva ya samani. Now the issue is, kama unakimbia mbio ufike, lazima wende mbio ingine ambao sometime is dangerous. Kama weka biashara kako ni kukaa tu pole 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 pole. Mimi nataka kuona mkienda mbio abaye, itabidi tu tukuangalie sema Mungu awe na wewe. Ile mbio Daudi alikimbia akiwa Goliathu, ilibidi Saul amwache. Aliambia Saul, sikiza, mimi ndio nitaua Goliathu. So namuuliza, wewe baba yako ni nani? Kwa sababu aliona huyu ni kijana sana, labda aongea na baba ya kaka ati na haki ni Goliathu na ithe. Mwisho akasema, Saul, wewe unijui, mimi nimeua dubu na nimeua simba, na huyu atakuwa kama moja. Akaona hii bio siwe. Nataka mukibie bio paka tukuache. Tuseme, hey, tukuache. Praise the Lord. Bwana sifiwe. Unajua kuna dada moja anaitwa Walimu wa Nelson. Ambao namjua zamani. Saa hii sasa. Ule pastor alikuwa naye. Ni pastor Momeru, rafiki yangu. Anabia bishop. Mimi bio anamutaka musichana. Iyo bio mtoto wangu ule mimi sigeweza. Angeingia kanisa anapiga magoti hapa saa moja, ananena kwa lugha, anaomba mpaka 6. Ni manje tu anaka hapo. Sasa ati ukienda kumsalimia unasikia nguvu zinakuingia kama stima. Ibada naingia usiku saa 9, watu wanaingia saa 4, wanakuta ameomba masaa 7. Waende akaabua afuge ibada kwa maombi. Kusimama watoto wakaaguka paka pastor. They spoke in tongues wakiwa chini. Baada ibada hii saa 7, walinena kwa lugha mpaka saa 11 ndio ile. Pastor akamwambia, sasa mali imefika tufuguane. Hello. Kama na bio yake ni hiyo. Tulipo kwa Uhuru Park na kina Bonki, tumeketi. Mina wana sema, upako wa Uhuru Park, si wa Bonki na wangu. Nini wasema? Goja. Niona mtu amekimbia, ameshika Bonki hivi. Guvu ilimtoka Bonki kamuingia. Akasema, Bonki, rudi South Africa. Si upako wa Uhuru Park. Iyo bio silikuwa yake. Akikimbia tu kuyelewa. Watu wengi who become great wanakibia bio in such a way that they obtained it. Na leo nataka mwaze bio. Nataka kuona mtu anayeuza nguo Jogoo Road, nione uko na bio. Praise God. Ya next year ku import kutoka China. Nataka kuona dada ambaye anaomba kanisani. Nione huyu. Miaka mbili injayo, tutahubiri crossed kubwa na ye huyu. Owa gethi yoyo, toko hujana hake. I want to see some rest in this church.
Nataka kuona Brown vile anacheza nione this brother. Ah. Naweza kuwa nikimbeba nikila safari zangu anichezee keyboard hata nikaenda America. You are run in such a way that you obtain. Now, sometimes you wonder, mtu akona miguu. Na una shida, unaamka saa 3. Ndio unaenda kufungua kazi. Ukienda kazini, hata una shughuli. Nikukaa tu. Unamwambia mtu, "What are you doing, my brother?" Nangojea tu customer. Hello. Bwana asifiwe. You know, I met somebody London last week, Patrigia Pahari. Mimi sikuwa na haja sana na cover ya simu. Although za kule they are better quality. Lakini dakika moja haikuisha. Kabla sijaonyezwa covers ambazo Kenya hatuna. Unacho lazima alijana ndio kutoka Kenya. Hata kama ningekuwa ningechagajijo mimi sikuwa na elewa. Man of God, look at this. This is the best thing for you. Ukijaribu kuzoka. Yes, you are a great person. You need good, better things. Wana this man, akona bio fulani. Kuna wana hana shughuli. Hata nakuangalia tu. Nyinyi, mutabadilika. Some people you see very smart on Sunday. It's only what you see is not what they are. Ni kuoga tu anaoga Sunday. I want to see you are raised from Monday to Saturday. And then Saturday we celebrate. Alafu nikisema kwamba leteni shilingi hapa pesa 10,000, unakuta huna uko very smart na huna hata huna shughuli za kutoa sana. Ile bia kusikia kwamba bishop aliitisha, madhabahu ilitisha ukakosa. Husikia kukumiwa. Bora tu muradi ya choi pite, kaguro duripite, tu koje Yesu arudi. Lakini there are those people who sense, Mungu alisema si bishop, tuamini tuwe millionaires. Kwako nasikia, I should now start the race. Lazima nilale kama millionaire, niamke kama millionaire, nianze kuwa na hiyo akili, ndio Mungu aone kabisa, I am ready to become what he said. If now we say, God say you are millionaire, na una shughuli na kaa tu kanje hata narara tukiongea kuna shida kataranyi toyo mimi saki watu kama hiyo na sisemi hiyo ni mbaya lakini tuongee ukweli kama tuko we praise the Lord sasa baba pakingori ukipatua wanaume 10 mwende mkapigane vita mahali fulani alafu kienda uko peke yako wanaogopa mimi nibeba watu wawili nikifikiri ni masujaa wa imani. Tukakemea pepo ilikuwa baya sana. Idasuelia. Kukaribia kama half a kilometer. Wakaanza kuogopa. Sasa mchungaji. Si utuwache wende peke yako. Nifiki ni masuja wangu wakarisha. Hapana si tumeomba. Twedeni. Kukaribia. Kuna moja bila kujua litoroka kaenda nyuma ya nyumba. Na ni mshirika atesuja mzuri sana ukibwada kwa ibada. Mwingine akasema bishop mimi naogopa hiyo mapepo itatoka iniingia te muingie kwani sasa unapaka unashindwa na ndio tuliomba na wao kumbe wakitokea hakuwagi vile ndio wana kanisani nilienda peke yangu na tulikuwa tumeomba wiki mzima hata nilijua hakuomba walindekeza wanaomba. You know there are people who never care. Munakubaliana siku 5 za fasting. Anajua kabisa aliomba siku moja ini alikula. Alafu praise the Lord. Kuna wakati tulikuwa na maombi ya kufuga, wapendwa akaenda Bretham. Tumeomba siku 7. Kuna moja ndugu hakufuga. Kabisa. Wacha washikane mikono hivi. Asubuhi alikuwa amekula mayai 3, sijui nini. Kuna kitu kitokea, alitapika mayai. Hata kama alihurumiwa, it was a clear sign. This person. Na ni kweli ilitoka yote 3, maugale huku na nidi. There are people.
And then God is a brother. Let's speak the truth. Did you really fast? Akasema, no. Roho wa Bwana, do you know maombi haigendelea? Ilibidi atapike na hata ashindwe kusimama akae kado ndio agina shikana mikono. Na kwambia wengine mkijifanya katika bio mtaondolewa. We must run the race. Hallelujah. Kwa maana hakuna mbio Mungu atakupa ambao haina mark of finishing. And mark of finishing, mutu haijui baadaye, unaijua bio ikianza. Wataka kuniambia wana nakibia kule France, si mutu anajua sasa hii ni 200 meters. Si anajua mali atamalizia. You need to understand, this is a race. Nitakibia in a way that nitashida na nitamalizia mali fulani. Wapendwa, tuataka ujana uwe hivyo, umama uwe hivyo. Kama kuna watoto unalea, tuwalee hivyo. Kama kuna biashara, we want to see a business that is on a race. Kwamba mimi siuzi tu guo. The way God showed me the mark of finishing, nitamalizia nikiwa na supermarket. Ninakimbia bio ya ina hiyo. Amen. Now let me finish by saying this because watuna muda sana. Ukiangalia Joseph, baada alipata ndoto, kabia ndugu zake, nimeona nyota 11. Jua na mwezi zikiinamia. Hello, praise God. We are all stars, but we added up the 11 stars kuinamia the 12 of the one. The finishing race iko that way. But the truth is, tunajua Joseph aliuzwa awe mtumwa. Now, bio ina sehemu nyingi that you need to understand. Because after this, how did the race start? Ndugu zake walipata wanabiashara wakamuuza as a slave. As a slave. Let me say something. Namusikize. The moment you start a race, bora hujajichafua na hujalala. All things that will happen to you will end up working out the dream. Now, the question is, walio mununua awe mtumwa, walimpeleka wapi, walimuza wapi? Egypt. Si Egypt ndio kulikuwa ndoto itimie? Kama Joseph akikasirika, aseme, no way, misi kuona nikifanyiwa hivi, hii ni madharau. Sometimes you need to persevere so much. Kama uja jafua, persevere a little bit. Because some things that will happen to you, will end up kukwerekeza mahali doto itatimia, ata kama ni mabo machungu. Bwana inuliwe sana. Bwana sifiwe. Let me tell something. We, umeona mutu, amechokoswa, ameinukiwa, amefadhaika, ameinukiwa. Paka kamua sasa nimeamua kuomba wiki mbili. Only to discover, actually maombi ya wiki mbili, hiyo kuchokoswa na kuinukiwa, the issue was, amen, in those 2 weeks ambapo uliomba, ndio Mungu alikunenea. Then, sina ubaya na walio niinukia because it led me to prayer. Na hiyo maombi kafanya nimjue Mungu. There are things that you happen to you. Kuuzwa awe mtumwa na akaenda kule kwa Egypt. Haya, sikiza. Kitendo ni kibaya. Soko ni mbaya. Wanaomuuza wanamtakia mabaya. Lakini wanamuelekeza mahali ya papo doto itaenda kutimia. So you need to be very careful na hatua za doto. Kwa maana zingine si very pleasing, but God will command them to align with the dream. There are things that will not be pleasing, but God will command them to align with the dream. Bwana sio sana. Haya, kufika Egypt anauzwa kwa Potiphar. Nataka msikize. If you check your Bible, who was Potiphar? Ukienda
Genesis 39, sasa zimeisha sasa. Nasema nini? That guy nasema nini? Joseph was brought down to Egypt, to Potiphar. An officer? Officer of? Alikuwa officer wa nani? Hata mjue. Si Joseph alimalizia mwendo bere ya Farao. Can you imagine wanaomuuza kule Egypt? Wanamuuza kwa Potifa ambao ni ofisa mkubwa wa mfalme. Na the mark of finishing the race ilikuwa imalizia wapi? Kwa Farao. Hata kama you think people are doing evil to you, if you are righteous, everything that will happen to you, hata kama inaonekana ni mbaya ya uchungu, it will be aligned with the direction of the dream. Kuna mahali utaajiriwa. As long as wewe ni mtu wa bio, hutaka hapo sana. Hapo ndio hatua ya the dream. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ukuta umeajiriwa pahali. Ile kazi ndio likufanya uweze kupata visa ya kwenda Germany. Only to discover kuna doto yako ilikuwa itimia kwa Germany. So ile kazi ulikuwa nafanya, it was not the mark of the race, but God commanded it to be a step in the race. Bwana sio sana. Haya, angalia Potifa ndiye huyo amemchukua. What happened? Chochote aliwekelea mikono kilibarikiwa, si ni kweli? Baadaye mke wa Potifa akamtamani. Nataka mniambie, alipokataa kulala na mke wa Potifa, si aliwekwa ndani? Who could think kwamba kuwekwa jela, it was part ya hatua ya kufikisha to the mark of the race? Kwa maana ndio Joseph afike mbele ya Farao, alitolewa wapi? Jera ya Potifa. Kwa maana kulikuwa na mtu kabera, aliyekosea Farao, akawekwa jera na nani? Na Joseph. Ule jamaa akapata doto. Joseph akamtafsiria, akamwambia, wewe hiyo doto yako iko hivi, na ukienda mbele ya Farao utarejeshewa kazi. Na ukirejeshewa kazi, unikubu? It is said, na mtu msikize hii, cupbearer for God for 2 years. Joseph alikaa jera after kuambia cupbearer mkubuke 2 years. Mtu msikize. Even if they forget you, God will plan things to work out. Hata kama we kajama kalitimiziwa doto, kakarudishwa kazi, alirudishwa kazi cupbearer. Alisahau mwenye kumtabilia ni Joseph. Akawa na, hata kama watakusahau, God you make arrangement. Because what happened? Farao na akapata doto. It is said, Farao aliuliza magicians wake. Wakashindwa kabisa. Kukawa shida. Hapo ndipo ule jamaa kabeara ikawambia, oh, kai dali ganeiruwa. Oka, Farao, kuna mtu umeweka kwa jera na kuna gift ya kuinterpret dreams. Can you see how things are working? Mpaka utoke kwa mark of finishing? Bora hucha. There's nowhere Joseph alituzi mtu. There's nowhere Joseph alifanya usharati. There's nowhere Joseph aliiba kitu. Because of righteousness, kwa mawili itakuwa katika bio. Righteousness na bio. Where see mutum, where you are not lazy. You are righteous and you are awake. You always be on the race. Amen. Si Joseph aliitwa. Akaambia Farao, Farao, hiyo doto nasema hivi, kutakuwa na miaka 7 Egypt, kutakuwa na mavuno roja hujaiona. Na miaka ingine 7 kutakuwa na njaa. We kukatakauka. Farao akasema, aha. Sasa ni nani anayestahili kuangalia inchi wakati kama huu isipokuwa wewe? Right away akawa number 2, akawaambia, you are now the head of the government, the
the head of state, the head of everything, mimi na kuachia kiti, manage the country. Sio jaili ania mpaka kwao. Ilibidi ndugu zake, nyota 11 ndugu zake. Na nani? Baba na mama, jua na mwezi, waje wainamie ule mtu abaye ana siri ya kuondoa jaa. Mark of finishing the race was confirmed. I want to pray for you today. How utafanya biashara hivi hivi? God show you the mark of finishing. Iriwe kama Paul sema, I press on to the mark. Nataka kuanzia Sunday, mukigia ikanisa, I want to see people who are pressing on to the mark. Nataka kuona Joyce wakifadhi, ukonabio kidogo. I want to see you people, kihuduma, ukonabio. Kibiashara, ukonabio. Na pia, kulea watoto, ukonabio. Kuna speed uko nao in a way that hakuna mtoto wako atakosa nidhamu na akose kuwa somebody. The way bio uko nae. Kuna bio uko nae. Amen. Kwa baiva the devil knows heaven utafika. Kuna bio uko nae ambao unakibisha a mark. A mark ulionyeshwa. One day ata mimi ni yeah, all right. Sijui kama itafanya interview baada ya wiki mbili mistrika. Uniambie kwa maana Joseph yeye aliona the mark of finishing. Eh? Niulize Koech, niulize Washarom, Asharom. Eh? Si ni kweli? What is the mark? Kwa maana watu wengi naona kama hana bio, lakini mtakuwa. Mimi nimewaombea sana. Do you know this message niipata usiku nikiomba? Mimi I don't prepare messages. I receive ninaandika and God showed me, go and tell my people to run the race that has a mark of. Where uko na shule? I want you to know what is the mark of finishing. What is the mark? Amen. Where unauza hardware? What is the mark? Because you can't just sit down. There should be a race. Amen. Na ikifika pahali pa kumalizia. By the way, Joseph did not need to do anything else. Joseph alikufa akiwa katika finishing, the mark of finishing. He stayed prime minister mpaka akakufa. Kuna mali utafika. Sema, I now have stepped the mark of finishing. Sasa nikugojea Yesu arudi, ukiwa umetimiza the mark. Press on to the mark. Na hiyo mark mtu ijua mape. Joseph alijua akiwa na 17 years. Can you imagine? Joseph alijua akiwa na 17 years. Why do you waste a lot of time kwaba? Even uko na maka 50 and you don't know your race. Uko na maka 40, you don't know your race. That one should stop here. Let's start for prayer.